Chimbo la Casino. Hello. Habari. Salama kabisa. Unazungumza na Angel. Nimepiga simu kutoka Sokabet, kampuni ya kubashiri. Yeah. Hey, dada. Tumekupigia simu leo mpenda, kama unavyofahamu, tunahitimisha mashindano yetu ya kila mwezi ya slots tournament. Na wewe pia ni kati ya wale washindi wetu wa mashindano hayo katika kundi lile kubwa kabisa la milioni 100, umejiondokea na shilingi 500,000 za Kitanzania. Sawa, nikupongeze sana, lakini pia nikufahamishe pesa ile tayari imekwisha kuwezeshwa kwenye akaunti yako. Sijajua kama umefanikiwa kuiona. Tatumika era. Ukiwa na Sokabet ni rahisi na haraka kujisajili, tena bure kabisa. Kwenye simu yako ingia www.sokabet.co.tz, kisha bofya neno register au login juu kulia. Katika ukurasa mpya chagua usajili au registration. Jaza namba yako ya simu bila kuanza na sifuri. Baada ya hapo jaza password yako mara mbili kwenye kibox cha kwanza na cha pili. Kisha weka alama ya tiki kuthibitisha upo juu ya miaka 18. Kisha bofya kitufe kilichoandikwa finish registration kukamilisha usajili wako. Na hapo utakuwa tayari kuweka bashiri zako kupitia Sokabet. Sokabet, amua ushindi wako.